turekebishe mambo ya miaka tano. So give us time and things are okay, they'll be fine. Mheshimiwa Naibu Rais, Timothy kutoka Himo, swala hili ambalo ameuliza kuhusu Saba Saba maandamano, wakati ule mwingine walipoandamana ulitaja ukasema kwamba Kenya ilikuwa inapoteza zaidi ya bilioni 2 kwa siku. Maandamano yanaathiri uchumi wa nchi na inawafukuza investors. Ni nini hakikisho ambayo utahakikishia wa Kenya wakati matukio kama haya yanapofanyika? Hiyo ilikuwa ile siku tulikuwa tumewaachilia waingie town. Wakaharibu mali ya watu, wakachoma magari, wakafanya nini? Hakuna hata kamoja katakanyaga town. So there is no problem. Sasa wataenda Jakarada, sasa Jakarada iko serikali tutaenda. Si waende hapo wapige kelele jioni, wafungulie runinga wajione vile walikaa, wasikize, wapange another one, there's no problem. What we are saying as a government, no responsible government can allow anybody to destroy people's property or to threaten people's lives. And that one they have now known because waliwacha hiyo tabia. Unajua hapo mbeleni walikuwa naenda town kuchoma magari, kuiba vitu ya watu, kupickpocket watu, kuzuia watu kuenda kazini. At least when we were tough on them, waliwacha hiyo maneno. Juzi wameenda hapo Kamkuji, wamepiga kelele, wameenda nyumbani. Kazi inaendelea. It's no problem. Hata is it ni kesho? Kesho. Yeah, tabii niko hapa Kericho. I'm busy. Sasa mnataka nipange hii chai ama nifikie mambo ya sufuria? Yes, acha tupange mambo ya chai. Rais yangu siku sio swali. Yangu si swali. Okay, yangu si swali rais. Naibu rais, nikushukuru tu kwa niaba ya kwa wasi.